Ruto ni nyang'au, yule anamaliza nchi. Watu wanakufa kila siku, kazi yetu ni kuomboleza na kusahau. Hino ndio ilikuwa kauli ya mmoja wa mbunge ambaye aiko pale Kenya wakati walikuwa wanafanya majadiliano kuhusiana na ile video ambayo iliweza kutolewa na shirika zima la BBC kuendana na yale maandamano ambayo yalikuwa mwaka jana, ambapo vijana wengi sana wa Gen Z waliweza kuuliwa pale, ambapo hili shirika liliweza kutoa visa vitatu kwenye ile video yao, na jeshi la polisi ndani ya nchini Kenya wakaweza kutoa visa 9, pamoja vile vile media ambazo ni za pale mjini zikaweza kutoa visa takriban 150 ya vijana wa Gen Z ambao waliweza kuuliwa ule wakati wa maandamano, ambapo watu walikuwa wana reject the financial bill by that time. So jana jioni mida kama ya saa 2 usiku hivi, kuna mmoja wa mbunge wa Kenya ambaye anajiita Kasipuli ambaye aliweza kupigwa risasi, ambapo alikuwa ametoka kwenye bunge la Kenya akielekea zake kwa makazi yake, na huyu ni mbunge ambaye ana represent vijana wa Homa Bay ndani ya Kisumu County kule, Homa Bay County ambayo niko Kisumu, sasa ya Kisumu, ambapo Kisumu ndio tunaifahamu kwa ukubwa zaidi. Sasa bana, kitu ambacho kilinishtua ama kitu ambacho kimenifanya nikaleta hizi habari za huyu jamaa ambaye alifariki, ambaye ni mbunge ndani ya Kenya, ni baada ya kwamba vijana wa Gen Z wameonyesha furaha yao baada ya kwamba huyu jamaa ameweza kuuliwa kwenye mahali ambapo hakuna mtu aliyetarajia, kwa sababu story ilikuja ama ile case ilikuja kwamba huyu jamaa alikuwa ametoka kazini, na alipokuwa yuko kwenye roundabout ambapo kulikuwa kuna red light, of which ni ishara ya kwamba lazima asimame, asingeweza kuendelea na mwendo wake. Hapo ndio vijana wawili kwenye pikipiki ambao walikuwa na ride pikipiki tu ya kawaida, mmoja wao aliweza kushuka na kuanza kumimina risasi upande tofauti wa dereva, ambapo huyu mbunge alikuwa ameketi. Hivyo basi akamiminiwa risasi na kuaga dunia pale pale, na alikuwa na bodyguard wake na dereva ambao walijaribu kumpeleka hospitali, lakini walipofika hospitali daktari tayari aliwaambia huyu alikata maisha yake toka zamani. So ladies and gentlemen, before I read for you the comments of Kenyans ambao wameonyesha ile happiness yao kwa hichi kisa na sababu yao ambao walitoa, acha nikwambie tu ya kwamba mimi na wewe sote tuko hatarini kwa sasa. Yani kama wewe unaishi Kenya ama kama wewe ni Mkenya, just get to know ya kwamba uko hatarini maisha yako. Kwa sababu gani? If this is an MP, huyu ni MP ambaye anatembea na nini? Anatembea na bunduki, ako na bodyguard wake ambaye bodyguard wake pia ako na bunduki, na ako na dereva wake ambaye anamchukua mahali popote kule ambako anataka, njia yote ile ambayo anataka. Lakini mwisho wa siku vijana ambao wanatembea na bunduki ambao wametumwa na mtu fulani tofauti ambaye hatumfahamu mpaka leo, wameweza kumweka chini futi 6 kwa mchanga. Tujiulize, mimi na wewe ni kina nani? Ask yourself that question, ambao hatutembei na mabodyguard, hatutembei na gari zetu personal labda, na wala hatuna madereva ambao watatupeleka zile njia ambao wanajua hao ziko safe. Na siku zote tunasema kwamba mwiba kwa nguruwe mtamu, lakini ukienda kwa binadamu hukuwa na uchungu sana. It's the same story ambayo imeendana na huyu jamaa ambaye anajiita Kasipuli Were. So this is what Kenyans have said. He was shot. He's alive, right? Yani huyu ameuliza alipigwa risasi, je, yuko hai? So ukiona kabisa hili ni swali ambalo William Samoei Ruto aliweza kulijibu ule wakati ambapo kulikuwa kuna vile vita vya Gen Z, ambapo kuna kijana mdogo wa miaka 12 ambaye alipigwa risasi takriban 8. Lakini Rais William Samoei Ruto alipoambiwa kwamba kuna kijana ambaye alipigwa risasi 8, je, uko na hizi habari? William Samoei Ruto alimjibu yule mwanahabari aliyeuliza ile swali, akamuuliza huyo kijana bado yuko hai, right? Yani alimuuliza huyo kijana bado yuko hai mpaka sasa hivi. So the guys were like, what the fuck? Huyu jamaa anauliza kama jamaa mtoto mdogo miaka 12 amepigwa risasi 8, alafu rais anauliza kama bado yuko hai. So it's the same question ambayo huyu jamaa hapa amekuja ameuliza. He was shot, right? Is he still alive? Mwingine akaja akapasema hapa, people are killed every day. We sympathize and we move on.
said one of the parliament, we listen but we don't judge. Huyu amekuja ameigiza yale maneno ya yule mbunge ambaye alikuwa kwenye lile bunge ambalo alikuja akasema the same day, it's just different of hours, ambaye alikuja akasema kwamba watu wanauliwa kila siku Kenya hii ama dunia hii, lakini tunahuzunika kidogo na maisha yanaendelea. So alikuwa anaambia wale wabunge ambao wanalia kwa sababu ya kisa cha kilichotokea cha huyu mbunge ambaye aliuliwa, ya kwamba tuhuzunikeni kidogo na maisha yaendelee, kwa sababu you told us this is just a normal thing that is in Kenya. He knew his time imefika. We have to discuss about this one as well. Kwa sababu gani? Huyu ni MP ambaye alikuja hadharani na kujasema ya kwamba maisha yake yako hatarini. Alikuja wazi na akaja akachukua microphone, akaja akasema na akaandika information kwa mapolisi tofauti, police station tofauti za Homa Bay na Nairobi, na kuambia kwamba maisha yangu mimi yako hatarini. Kwa sababu gani? Kuna vijana ambao wananifuatilia na sijui ni nini ambacho wanakitaka. So after kupeana hiyo information, polisi hawakuchukua hatua yoyote ya kumake sure kwamba wamemgadi huyu jamaa, wakamwachilia tu. They took it as easy, na ino ndio iko Kenya mpaka leo. Mtu anajitokeza na anasema maisha yangu kwa hatarini, lakini police they don't care, they won't care. In fact, wataachilia tu hizo story hivyo mpaka ile siku ambao umauti wake utamfika, ndio polisi watajitokeza na kusema kwamba we are doing an investigation and we will come with a full report. Hiyo ndo case ama hiyo ndo kauli ambao polisi wataitoa, na baada ya hapo guess what, hiyo investigation itafanywa miaka 10 na hakuna report ya maana ambayo itatokea. He knew we move on. Mkufi alisema we sympathized and we move on. Rest easy, just watching it now. We sympathize and we move on. Yani tunahuzunika na maisha yanasonga. We sympathize and we move on. Design Luo leaders wanauawa. Na hiyo ndiyo strong men wanaenda. Sad indeed. He has so this guy, there was a time this guy ambapo alisimama kwenye jukwaa na kusema kwamba siku zote hamuogopi Ruto na iko radhi kwa sababu haogopi mtu yoyote. Na mimi simuogopi. I only respect God. I adore and respect God, not a human being. Wale wanawapigia magoti ni wale wakasipuru, wale wameniweka bunge. Na baba yangu ya kisiasa Raila Amolo Odinga. Impunity, my homeland Kenya is indeed sick. Rest in peace mheshimiwa. Yani hivi ni visa ambavyo hatutarajii kabisa vikue Kenya. Hivi ni visa ambavyo kabisa we don't expect to see them happening in the Republic of Kenya, ambayo ni nchi ya uhuru, ni nchi ambayo mtu yoyote akona haki ya kuongea chochote kile pasi kutumia matusi ama pasi kutumia kifaa chochote kuumiza mwenzake. You can just imagine like it's only less than weeks ambapo kuna mmoja wa MCA ndani ya Nairobi ambaye alisimama na kusema kwamba atahakikisha kwamba amecollect signatures za vijana wa Nairobi wote ili waweze kwenda kwenye bunge lao, waweze kujaribu juu chini, waweze kumimpeach yule ambaye ni gavana wa Nairobi. Huyu mbunge huyu MCA aliposema hivi, hata wiki moja haikuisha kaput akauliwa. Mpaka leo wanasema kwamba wanachunguza hiyo kesi wajue ni nani ama ni kiini gani kilichomuua huyu MCA. Mpaka leo hatujapata sababu, na another case imetokea hapa pia.